Mimi naitwa Zaituna Abdul. Niko jela venye unaona. Nimefungwa for 8 years juu ya mada. Niliua boyfriend yangu juu ya simu. Simu ni kitu mbaya sana. Simu ndio ina tu influence vibaya. Aso kwa nyinyi wanaume. Every time unaona girlfriend yako anapigiwa simu, unadhani tu ni anapigiwa na mpango. Unadhani ni kitu mbaya tu anafanya na maybe si kitu mbaya anafanya. Maybe unafaa kwanza ku reason mambo ya simu tuachane nayo. Simu ndio inatu lead na tuko hapa wengi sana nye sababu ya simu. Everything ni simu. Wanaume msai judge watu wenyu. Kama mimi sasa angalia mali niko jutu ya simu na nikaua mtu juu ya simu. Ndio alikuwa ananishuku. Nikachukua kisu nikamdunga. Look who I am. I regret, because I everything. Just to assume.